Jamal Islam TV, television ya Kiislam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hidihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu subhanahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادتنا أدخرها ليوم يجعل الولدان شيبا وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. وأيشني وإسلام. تدوشيك كوني خطبيتو. الله نسايدي أن يوزيش كفكيش جامبو. Ambalo wanazuoni akiwemo shekhe wetu Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, katika sharhi yake ya hadithi, mlolongo wa hadithi hizo ndani ya kitabu Riyadu Salihin, akazungumza na kusema amrun, ni jambo ambalo yusabibu lisahibihi dhunuba, linamsababishia ameanguka ndani ya jambo hilo kubeba mzigo wa madhambi, allati la tukafiru hasala, subhanallah, madhambi ambayo hayafutike hayo kwa yeye huyo mwenye madhambi kuswali, swala haijayafuta hayo madhambi, wala sadaka, wala kwa kutoa kwake sadaka kwa wingi hazijafuta sadaka hizo hayo madhambi, wala ghairuha min al-a'mali saliha, wala mengine yote yale katika matendo mema hayajafuta hilo, lakini limemnata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nikaona kwenye khutba yangu, ebu acha tugusi hilo, kwani wengi wameanguka ndani yake bila kujua kama ni kabira min al-kabair, ni kubwa miongoni mwa makubwa, madhambi makubwa makubwa. Lakini Muislamu anaogelea ndani yake usiku na mchana, wala hajali kama yuko anazama ndani ya madhambi. Nikaona tuligusi hilo kwenye khutba yetu, hasa Mwenyezi Mungu akawaopoa baadhi ya watu wakatoka ndani ya kosa hilo na kugeuka kuwa watu wengine baada ya hilo. Ndugu yangu Muislamu, jambo hilo si dogo. Tuanze kwenye mimbari yetu kwa ombi la sahaba ambaye anaitwa Muadhi mtoto wa Jabal radhiallahu anhu wa ani sahaba tajma'in. Muadhi alikuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulallah, e mtume wa Mungu. Muadhi yuko mbele ya mtume, akamwambia mtume wa Mungu, akhbirni bi amalin, ujio wangu kwako leo nimekuja unambie jambo moja. Akhbirni bi amalin, nimekuja unambie kitendo ambacho nikikifanya yudkhiluni aljanna, hicho hicho kitendo kitaniingiza mimi peponi, nitaipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayubaiduni minan nari, na kwa hicho hicho kitendo kitanifukuza na kunitenga mbali na moto wa jahannam, nimekuja unisaidie hilo. Muadhi mbele ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume akamwambia Muadhi mlolongo wa mambo tofauti, lakini kwenye nalenga mwisho kabisa naweka nukta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Muadhi, ala ukhbiruka bimalaki dhalika kullihi, Muadhi, hayo yote nimekwambia ya kukupeleka peponi na kukutenga mbali na moto, nikwambie kiongozi wa hayo yote, mkubwa wa hayo yote, ambaye yuko juu ya hayo yote, nikwambie na huyo? Muadhi akamwambia, bala ya Rasulallah, mtume usiachi kunambia, naambie hilo.
huyo ndiye mkubwa, nabii huyo. Mtume akamwambia Muadhi, mkubwa wa yote hayo, fa akhadha bilisane, mtume akatoa ulimi wake, kisha akamwambia Muadhi, kufa alaika hadha, ziwia hiki, ndiyo mkubwa wa yote hayo, ziwia hiki. Mtume akatoa ulimi wake nje, akaukokota na muonyesha Muadhi, eshi katika dunia, ziwia hiki kinyamanyama, hayo yote nimekwambia, huyu ni kiongozi wao. Ukitaka kuishi salama na uende salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ziwia hiki. Muadhi akamtazama mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulallah, wa inna lamu akhadhuna bima natakallamu bihi, hivi tutachukuliwa makosa, tutaadhibiwa kwa yale tunasema tu, tutafikia kuadhibiwa kwa hayo? Mtume akamwambia thakilatka umuka ya Muadhi, uko vipi wewe Muadhi? Wewe ni aje Muadhi? Mbona huelewi Muadhi? Hivi watu watatupwa ndani ya moto wa Jahannam, ndani ya shimo la Jahannam kwa wingi, wewe unadhani watasukumwa mjahannam kwa nini, kinyume na yale walochuma kwa ndimi zao ulimi? Hili jambo kubwa sana, jambo zito sana. Muislamu akaeshi anaona ni kitu kidogo, lakini wanazuoni wakavaa miwani wakaweka ni kabira minal kabair, kubwa miongoni mwa makubwa, kuchunga ulimi wa mtu. Ndugu yangu Muislamu, sahaba wa mtume Uqba ibn Amir radhiallahu anhu, naye anakuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulallah, mtume wa Mungu, man najatu, yako wapi maongokeo, wapi kwa kuponea, niegame huko, nikimbilie huko, nimekuja unielekeze wapi kwa kukimbilia? Huyu ni Uqba ibn Amir. Mtume akamtazama Uqba akamwambia, Uqba tulia, unataka nikuelekeze kwa kuelekea ili upate salama? Uqba akasema, ndiyo ya Rasulallah. Mtume akamwambia, amsika alaika lisana, ziwia ulimi wako Uqba, eshi katika dunia, unachunga ulimi wako, nini unasema na nini unaziwia, pima maneno yako Uqba, utakuwa umesalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ulimi, wanazoni wakafahamisha kinyama nyama ambacho ukikitazama, Mwenyezi Mungu amevotuumba ameweka mkono, huyo mkono uko nje, ni kiungo katika viungo vya mwili, mguu uko nje, sikio liko wazi, liko nje, lakini ulimi wakafahamisha utazame, akauwekea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuta huo ulimi, ambayo ndiyo mashavu mawili, wakasema ni mfano wa kuta mbili, klotir, Mwenyezi Mungu ameweka ndani ya kuta. Kisha hizo kuta hakutosheka, akaweka griyaje, Allah subhanahu wa ta'ala meno, akauwekea huyo ulimi. Hajatosheka kuhifadhi ulimi, Allah subhanahu wa ta'ala akauchimbia shimo, akauweka humo ndani ya shimo, kisha akaufunga kwa milango miwili, portai, ndiyo mdomo. Unakuta mja, unafungua vyote hivyo, unautoa tu nje. Mwenyezi Mungu hakushindwa Mungu kuweka ulimi hapa kwenye bapa la uso ili uwe unatoka tu kwa wepesi. Hakushindwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanazoni wakatazama shari za ulimi, yumkini ni kweli ulimi mambo yake ni mazito na makubwa. Mwenyezi Mungu hata katika maumbile akawa ameutafutia fasi ambapo ameuficha sana. Usiutoi ulimi wako kwa vitu vya hovyo. Chunga nini ninasema na kitu gani ninaziwia. Muislamu anaweza kujiuliza, shekhe, katika mazungumzo yetu hakwepeki mtu, katika vijiwe vyetu ni ngumu sana leo kukwepa hilo, ndimi zinasema sana,
na uwezi kukaa mtu mpweke ukakosa kwenda labda kwenye genge, labda kwa wajamaa, lakini muda utakaa hutoepukika kunyanyuka kwenye hilo genge ila ulimi umetoa jambo au umepokea jambo kutoka kwa mtu mwingine. Haijakataza. Hayo yametokea zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa ametufunza njia mja wa Allah jichukue vipi. Umefika kwenye genge fulani, amekuja jamaa ameanza kuleta habari za Juma, jamaa kaanza kuleta habari kumsema Juma, genge za leo tofauti na kule kwenye mafunzo, watamfagilia huyo na labda kumwambia oho, ulikuwa wapi? Tulikuwa tumesinzia. Huyo ndio anaonekana mheshimiwa ndani ya hicho kijiwe kwa leo, mwenye kuleta habari za watu. Lakini tazama mtume sallallahu alaihi wasallam zama zake amesimama kuwaswalisha watu, kisha akatamka mtume, aina Malik ibn ad-Dukhshum, yuko wapi Malik mtoto wa Dukhshum? Mtume kasimama kuwaswalisha watu, akageuka akatazama, kisha akawauliza masahaba, aina Malik ibn ad-Dukhshum, yuko wapi Malik mtoto wa Dukhshum, kwa sababu simuoni katika nyie. Mmoja miongoni mwa waliohudhuria akasema, dhalika munafiq, huyo unayemuuliza munafiq, la yuhibbu Allah wala rasula, hampendi Mwenyezi Mungu wala mtume wake. Fata hayo maneno, huyo unayemuuliza, manake sahaba ameona Malik ibn ad-Dukhshum mpaka kuulizwa na mtume yuko wapi, huyu jamaa amepewa daraja kubwa. Mtume mpaka kumuuliza kumkagua kati yetu, amemuona yuko nini. Huyu jamaa kaanza kumponda Malik ibn ad-Dukhshum, dhalika munafiq, mtume usijishughulishe na huyo, yule jamaa munafiki, la yuhibbu Allah wala rasula, hampendi Mwenyezi Mungu wala hampendi mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume alibadilisha uso akamwambia, la taqul dhalik, wewe usiseme hivyo, rudisha neno lako nyuma, usiseme hivyo. Ala tarahu qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, haumuoni Malik ibn ad-Dukhshum anasema la ilaha illa Allah, neno hilo akitafuta kwalo radhi za Allah. Rudisha neno lako kwenye umelitoa, usirudi kutamka neno la namna hiyo. Haumuoni ni mtu wa la ilaha illa Allah anaisema hiyo akitafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Zama zetu leo, umeuliza jambo au umemuuliza mtu halafu watu wakakwambia yule mbaya wako, unamuuliza uliza labda hujamjua, yule ni mtu si mwema kwako. Yule ambaye kakwambia hivyo ndio unamsogeza kutaka ujue zaidi na akwambie na wengine. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam akaufunga huyo mlango, anamwambia hapana kusema hivyo. Malik ibn ad-Dukhshum ni mtu ametamka shahada, kitafuta kwa shahada hiyo radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ulimi, tuchunge ndimi zetu, tujue kitu gani tunasema na kitu gani tunaziwia. Huna la kusema kwa wenzako, haya ya kidunia lizuri la kheri, basi elekea kwenye kheri zingine, mbona mengi tu. Anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila rahman. Allahu akbar. Yote hayo ni mambo ya ulimi kufanya kazi. Maneno mawili mepesi sana kwenye ulimi, lakini anayapenda sana Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mazito, yana kilo sana kwenye mzani wa mja. Subhanallah wa bihamdi, la kwanza. Subhanallahil azim, neno la pili. Mtume anasema anayapenda sana Allah, mepesi sana kwenye ulimi kutamka, halafu mazito sana kwenye mzani ya mema wako. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Mja kukaa ndani ya dhikr, acha majina ya watu, fulani kadha, fulani kadha, fulani hivi, ehe, swala linakuja, wewe vipi? Fulani hivi, wewe vipi? Wewe malaika, kama ni aibu sote tunanuka aibu, fulani hivi, fulani kadha, wewe naye je, mbona hujazungumza na mimi kadha wa kadha wa kadha, ili watu wakupeleke wamefunga kamba wakasema jamaa ameanza kutoa siri zake za ndani, kichwa kimetatuka. Hayo
Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, chunga ndimi yako, jua kile ambacho unazungumza na kile ambacho unazuia. Ulimi usitoe kila kwa jambo la kheri, na ndio mada yetu ikawa zuia utasalimika. Mtume anamwambia Muadh radhiallahu anhu, kufa alaika hadha, ziwia hiki kinyamanyama katika maisha yako ya dunia, utajikuta unaishi salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, hayo ni miongoni mwa maelekezo muhimu kabisa ya Uislamu. Mja mwema ameleleka kimafunzo mazuri ya dini, hautamkuta na majina jina ya watu kwenye ndimi yake. Utamkuta akisema, anasema ya kheri, na akikosa ya kheri amekaa kimya, sawa na hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukaa kimya ni pambo, na kunyamaa wakati wote mtu atajikuta anaishi katika usalama na amani. Na kuwa mwingi mtu wa maneno na mwingi wa habari, na kuyaleta majina ya watu hivi kadha wa kadha wa kadha, haimuongezei mtu kitu, ila inashusha daraja ya mtu. Namtaka Allah msamaha kuhusu makosa yangu na makosa yenu pia. Nanyi pia fanyeni hivyo, mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaokosea wakarejea kwake. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Tunarudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho mwema ni kwa wale ambao wao watamaliza ili hali wako katika matendo mazuri ya ucha Mungu, na hana uadui Mwenyezi Mungu na waja wake, ila wale ambao wao watamaliza wakiwa wametendea nafsi zao mabaya. Sala na salamu tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azipeleke kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ali zake na masahaba zake. Mtume wa Mungu mbele ya masahaba anawaambia masahaba, atadruna malghiba, mnaujua utesi. Atadruna malghiba, mnaujua utesi. Masahaba wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wake ndiye wanajua. Hatujui ya Rasulallah. Hawakuwa wajanja wajanja wa kusema wanachojua na wasichokijua. Ilikuwa ni adabu ya masahaba, hajui kitu, wanakirudisha kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu wa rasuluhu a'lam. Wanazoni wakafahamisha, na hili linaonyesha ubora na ustadi mzuri wa huu mwalimu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alijua vizuri mtume wetu kuwa masahaba wangu hawawezi kujibu. Ni yeye mwalimu wao, anajua hilo sijawafunza, hawawezi kulijibu. Lakini akawauliza, mnajua utesi? Dalili ya kuwa wakishindwa kitu ambacho wameuliza, kulingana na umuhimu wake kukijua, kikae vizuri kichwani. Na hili anaelewa kila ambaye amepita shuleni. Masuala ambayo mtu kayapewa kwenye mtihani akayajibu haraka haraka akitoka tu nje ya chumba cha mtihani, mengi majibu yamekwisha futika, amekwisha sahau. Lakini kile ambacho alikaa anatazama jua anateremka chini, majibu hayaji, akienda chumbani akafungua daftari akaona yale majibu, huwa yanabakia muda mrefu kichwani, kwa sababu pointi kadhaa kama nilizikosa ni swala hili. Hayo mwanafunzi anaelewa. Kwa hiyo alilenga huko mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wangu washindwe, ili hicho kitu kipate nafasi kubwa katika akili zao kulingana na umuhimu wa hilo. Mtume akafahamisha, baada wao kusema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua utesi, akasema, dhikru ka akhaka bima yakrahu, ni wewe kumtaja ndugu yako, kumsema ndugu yako kwa jambo ambalo akilisikia litamuuma. Unakaa unamuweka kwenye kijiwe na kumsema, dhikru ka akhaka bima yakra, huo ndio utesi. Mtume anawafahamisha masahaba wake. Masahaba wakainama wakachukua katika majibu ya mtume, wakauliza tena, afara aita inkana fi akhi ma aqulu, mtume unasemaje iwapo kwa ndugu yangu huyo nimemsema ndio, lakini kile ambacho nimemsema atakuwa anacho, ana hiyo sifa nimemsema kwayo, nitakuwa nimeanguka ndani ya utesi. Mtume akasema, inkana fihi ma taqulu faqad ghtabtahu, ikiwa kile umemsema ni kweli anacho, yule fulani mfupi kweli na ni mfupi, ile sifa anayo, mtume anasema umemteta, umepata dhambi za kuteta.
sio kwamba ana ile sifa umemsema kwayo ndio umesalimika, umepata dhambi za kuteta. Wa illa yakum fihi, na kama sifa hiyo umemsema hana yeye, faqad bahatahu, umemzulia na umepata dhambi za kumsemea uongo. Manake mtume anafunga njia zote za kuleta nini, za kuyaleta majina ya watu fulani kadha fulani hivi. Ndugu yangu Muislamu, kaa kwenye genge zako, peleka kwenye genge mambo ya kheri. Amekuja mtu na kuleta majina ya watu, chukua nyayo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyo mjibia jamaa yule alivyosema huyo jamaa Malik ibn Dukhshum munafiq, hampendi Mungu na mtume wake. Mtume alimwambia ziwia, eshia hapo hapo, yule anasema la ilaha illallah kitafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawekwa kuwa ni kafara ya mtu yuko kwenye kijiwe chake. Wameanza kuamsha majina ya watu, waambie bana hatukuletwa nayo. Muokope Mwenyezi Mungu. Huyo unataka kuamsha faidi lake, wewe una ya kwako na mimi na ya kwangu na sote hapa kila mmoja ana yake. Furudisha huyo mpango nyuma. Mtu unakuwa umetumia jambo zuri kidini kama alivyotumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kukae helete habari, ulikuwa umechelewa, unakuwa gawapi? Jana tumesinzia kijiwe kilikuwa baridi sana. Ndio umma wa Muhammad zama hizi. Wanajikuta wametoka ndani ya kikao, wamebeba mizigo ya madhambi makubwa makubwa. Wanazuoni wanafahamisha hayafutwi na swala wala sadaka wala kitendo chochote cha kheri. Yameng'ang'ana kwenye mzani wa mabaya yako, utakutana nayo kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shari za nini? Shari za ulimi. Wanazuoni wakavaa miwani, wakafahamisha yako mambo sita. Yako mambo sita, akianguka mtu ndani yake anaweza kusema na hilo ni kuteta. Wakasema lina sura ya utesi, lakini sheria ikaliopoa, ikaliondoa katika madhambi ya kuteta. Unakuwa umefanya sawa pamoja na kuwa uwinje linafanana na kuteta. Wakafahamisha hiyo ndio elimu. Wakaja kusema, wakayakusanya na kusema al-qadhu laisa bighibatin fi sitatin mutadhallimin wa mu'arrifin wa muhadhirin wa mujahirin bil fisqi thammat sa'ili wa man talaba al i'anata fi izalati munkari. Ni hayo sita. Wakafahamisha mtu akianguka ndani ya moja mwa hayo hajachukuliwa dhambi za kuteta. Wakasema kumsema mtu kwa sifa yake mbaya laisa bighiba, sio utesi, fi sita, katika mambo sita. Na mengi mwa haya kaja na ushahidi kutokea kwa mtume akiwa bado yuko hai. Wakasema hajaanguka mtu ndani ya kuteta. Mutadhalimin, mtu kadhulumiwa, Juma kadhulumiwa, na amemdhulumu ni Rashidi. Lakini Juma anaelewa nikienda kwa Selemani kulingana na daraja yake kwa Rashidi, Selemani ana uwezo baada ya Allah dhulma yangu ile nikapata haki yangu. Anakwenda kwa Selemani, salamu alaikum. Alaikum salam, mzee, mimi nimekuja. Selemani mwipwa wako mjini sasa hivi wanalalamika, sijui kama una hizo habari. Hapana, sijui kijana. Kuna nini? Selemani ni kadha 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 kadha, na hapa tunazungumza na haki yangu. Nimeona nije kwako mzee, labda utakuwa katikati niweze kupata haki yangu. Hapa wanazoni wanasema wewe na huyu mzee mko mnamteta Selemani kwa sababu hayupo, na mnamzungumza kwa tabia ambazo sio nzuri, lakini tunatafuta haki ya mwenyewe. Wakasema mutadhalimin, mtu kadhulumiwa akakaa na mtaja dhalim mbele ya mtu ambaye anaweza kupokonya ile haki kwa yule dhalim akampa mwenye nayo. Wakasema sio kuteta. Wa muarifin, na mtu amefika sehemu, mimi mgeni pale, lakini namtafuta Rashidi, nimefika kwenye genge fulani, salamu alaikum. Wa alaikum salam, jamani mimi mgeni, nina shida, jamaa anaitwa Rashidi, nitampata wapi? Wale wanantazama, ndugu yetu hapa kuna Warashidi wengi, hatujui Rashidi gani unakusudia. Ndio wanazoni wakasema muarifin, inabidi Rashidi niwaeleweshe wale kwa sifa yake gisi alivyo bila kuzidisha. Rashidi yule mbovu wa mguu, kilema wa mguu, ndiye natafuta. Umefika, kata hapa, nyumba ya pili ndiyo kwake.
Kwa hiyo nimemtaja Rashidi kwa sifa ambayo kama barabarani ningemwita wewe kilema wa mguu ningemuudhi. Lakini kwa sababu pale kumtambua Rashidi mpaka nitaje sifa alivyo yule Rashidi imenlazimu dharura kumtaja, wakasema muarifin. Hapo nimemtaja yule kwa sifa yake alivyo ili wanijulishe wapi nitampata yule. Wakafahamisha wanazoni la tatu wa muhadhirin, mtu anayetahadharisha, kutahadharisha mwingine asianguki ndani ya janga, anakuwa hajateta na amepata thawabu kwa hilo. Pamoja na kuwa uwinje kuna sura ya kumsema mtu, na hilo limetokea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekuja mama anaitwa Fatima binti Qais kwa mtume, akamfahamisha Rasulullah, ya Rasulullah, nimechumbiwa, watu watatu wamenijia kwa uchumba, wote watatu wananitaka, nikaona siwezi kumpokea yeyote mpaka nije nitake ushauri kwako. Amekuja Muawiya, kisha akaja Abu Jahm, kisha akaja Usama, wote watatu wanataka kunichumbia. Mtume akainama akamwambia Muawiya, ana aibu kadha, si umekuja nikupe ushauri? Muawiya ana aibu hii, huyu naye Abu Jahm na yeye ana aibu hii, lakini ushauri wangu mimi ankihe Usama, olewa na Usama, hawa watatu. Mtume akamchagulia Usama. Wakasema muhadhiri, mtume akatahadharisha matatizo ya wale gisi alivyo, huyo ni hivi na huyo ni hivi, lakini nenda hapa. Wakasema muhadhirin, anatahadharisha, tahadharisha, amekuja mtu nimeishi naye au umeishi naye labda sehemu fulani nje ya Bujumbura au nje ya nchi, unamjua vizuri huyo jamaa, amekuja humu amenawiri, yuko vizuri kabisa, lakini mwenye nyumba fulani ingia toka, ingia toka, humu anapokelewa kwa shangwe na vigelegele na hivyo na nini. Ulivyopeleleza kugundua jamaa pale anachumbia, anamtaka binti ya mzee Juma, kwa hiyo umenani na uchumba umefika mbali, unakwenda mbali, wakati wote watamposa binti yule, na mimi ninajua huyu jamaa kule Zambia tulivyokuwa naye, huyu jamaa kwa vipimo na kwa uhakika kabisa ni muathirika, atakuja kuleta majanga ndani ya nyumba pale. Mimi ninabisha hodi, ninakwenda kuambia jamani, nimeona fulani ingia toka, ingia toka. Ndio kwa kheri kwa shari? Hapana, kwa kheri. Kheri gani? Kadha wa kadha wa kadha, lakini nimekuja kufahamisha nisiingie ndani ya makosa, nendeni taratibu na wafanye kwanza vipimo, kwa sababu ninamjua kwa kadha wa kadha wa kadha. Wakasema muhadhirin, unatahadharisha watu wasianguke ndani ya balaa na wewe unaijua. Kwa hiyo tuko tunamteta huyu bwana, yeye hayupo, na ni sifa ambayo akisikia itamuudhi. Lakini wanazuoni wakafahamisha kwa mafunzo kama imevyokuja huko, nimevueleza kupitia mtume mwenyewe akiwa hai, wakafahamisha hilo limefunguliwa mlango. Muhadhirin wa mujahirin bilfisqi, la nne ni yule ambaye yeye mwenyewe amezama ndani ya maasi mpaka anaona ni fahari na kutangaza makosa yake, maana yeye mwenyewe hafichi makosa yake, kwake ni fahari, ndani ya genge anajieleza kwa mabaya yake. Wakafahamisha huyo pia kukaa falagha na watu fulani, tunamzungumza alivyo na labda kutafuta suluhisho la hizo cheche za mabaya yake, hatujateta, lakini tunatafuta salama kwa jamii. Wakafahamisha wanazuoni thamma saili, kisha mwenye kuuliza yuko mbele ya mufti na anataka fatwa. Mufti, nimekuja mimi na baba yangu na kaka yangu mkubwa, kisha kuna dada yetu wa mwisho, lakini kuna haki zangu hapa ni kadha kadha kadha, baba amechukua hizo akazipeleka hivi, mambo yakaenda vile. Wanasema wanazuoni, hapa huyu ameleta nani ya baba au suala la nyumbani kwao au hivyo, anatafuta fatwa kujua je katika hilo kuna usheria kwa hilo, niachilie au na haki ya kuendelea kudai haki yangu, anatafuta fatwa. Ndio akasema thamma saili, na yule mwenye kuuliza kutaka kujua ufumbuzi wa suala lake, wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari, na yule ambaye ataomba usaidizi kwa kuondosha jambo baya limezuka mjini. Wakasema huyo pia hajaingia ndani ya nini, ndani ya ghiba.
amekwenda kutaka usaidizi. Ninaishi na jirani, jirani yangu kila jua likiwaka vizuri huwa ninasikia gugugugu, wanadunda vitu huku panakuwaga nini. Siku moja nilivyo nani kutizama hivi nakuta oho, jamaa ameanika ua mzima bangi, ndio biashara yake ya bangi. Wananiambia nalazimika kwenda vituo husika ili kuja kuondoa ya machafu ndani ya huyo ua. Wakafahamisha hapo sijateta, na kwenda kufahamisha nyumba ya fulani, barabara na namba kadha, ni kadha kadha kadha, kwa sababu madhara yake anakwenda kudhuru jamii. Kwa hiyo wanazoni wakafahamisha mambo sita: alqadhu laysa bighibatin fi sittatin, mutadhallimin wa mu'arrifin wa muhadhirin wa mujahirin bil fisqi thumma sa'ili wa man talaba al i'anata fi izalati munkari. Kinyume na hayo, ndugu yangu, chunga ulimi wako, zuia utasalimika. Hakuna faida ya mtu kutoa ulimi wake kukaa kwenye majina ya watu. Huyu hivi, jamani fulani mnamuona na gari ameishauza, acheni siku ziende, aibu zitazidi kudhihirika. Mambo chungu nzima ndio yamo ndani ya vijiwe vyetu, majina ya watu. Watu kunani hivi yanasababisha uadui, watu mifarakano na vile katika jamii. Wakati Muislamu mtume wetu akiziwia jambo, anafungua lingine ambalo ni la kheri. Funga ulimi wako, mtume akaufungua kunako mambo mengine ya kheri. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yule ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho awe na tabia ya kuongea mazuri, ya kutengeneza. Na kama hana mazuri, mtume akafahamisha akae zake kimya na nyamae, anakuwa amefanya vizuri. Wanazoni wa hikma wakaja wakafahamisha lisanul fata, ulimi wa mtu nisfun, ndio nusu nzima kilili chake, wa nisfun fuaduhu, na nusu nyingine ni roho yake, moyo. Ndio binadamu yeye wote, wakasema nusu nzima ni ulimi na nusu nyingine ni roho. Falam yabqa illa surata lahmi wa dami, hapa kubaki ila mapicha picha tu na mapambo ya nyama nyama na damu, lakini viungo viwili muhimu ni roho na ulimi. Kwa hiyo mtu achunge hicho kitu ambacho hekima ikakita ni nusu nzima ya nini, nusu nzima ya mwili. Wakafahamisha wanazoni wa hikma, mtu, utu wa mtu unatambulika. Wakaa intara, ni mara nyingi sana utamuona mtu kama amekaa kimya ndani ya genge. Huyu jamani sura mpya kwenye genge letu la kahawa, labda ametoka nchi nyingine, lakini mkimya sana ndani ya genge, haongeagi. Ye ni kumiminiwa kikombe anakunywa, lakini hasemi. Hawa wenye genge hilo watamuona huyu jamaa na washangaza, manake wanashindwa kumwelewa, hajaongea, hasemagi. Wanazoni wanasema ziada tu huu, heshima yake uyona ukamilifu wake kuongezeka au naqsuhu, au wale wenye genge hilo kumshusha kabisa daraja, fita kalumi, wakati ataanza kusema. Akisema ndio wanapima sasa stori zake, wanamuona oho, kumbe alikaa kimya, hamna mtu. Unasikia maongezi yake ovyo, hamna mtu, lakini muda wote alikaa zake kimya, alikuwa na heshima. Kwa hiyo wakafahamisha ulimi, mtu anapouziwia unamheshimisha mtu, upeleke kwenye utajo, kwenye dhikri za Allah subhanahu wa ta'ala. Amrisha mema, zuia mabaya, hakuna la kheri kupitia ulimi, uzuie kaa zako kimya. Haya ndiyo maelekezo ya Uislamu, na kuachana na mambo haya na yale yasiyomuhusu mtu. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani, miongoni mwa pambo la Uislamu wa mtu, uzuri wa Uislamu wa mtu ni mtu kuwa na tabia ya kuachana na yasiyomuhusu. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala wa sallu ala al-hadi al-bashir akrama rasulin wa awdah nadhir faqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir idh qala inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad allahumma izz al-islam wal muslimin allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kufra wal kafirin wa adhill an-nifaq wal munafiqin اللهم ربنا آتنا في دنيانا حسنة وفي آخرتنا حسنة وقنا عذاب النار
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Jamal Islam TV Loboro. Jamal Islam TV.